Nzuri mzima. Ah, bwana mimi mzima nimekutafuta. Eh, kila siku mimi nakutafuta na sipati yani. Mimi nipo. Jamani. Na unazidi kusheni mtoto unaumvika nini? Eh, unanionaje? Waacha wewe. Ah, sema nini? Ni mnasikia kwanza kile kitu kimoja. Dakika moja tu mara leo nimepata chance. Ah, bwana nini wewe? Kwanza nipate jambo tu. Ah, mimi nachelewa nyumbani bwana. Ah, mama, mimi mama yako. Mama yako yupo. Ana shida mama yako. Lakini nachelewa. Usijali kwa mimi. Na ujue bwana nini ndio nikonaga. Kalo. Lakini bwana mimi nachelewa. Njoo usijali njoo. Nye vipi nye? Kuma mpena maua? Uwe na hivu weta hile. Kupana kichuchako mipana kufia kama baka. Moja babu. Kufia. Uwe mkujia kusimaliza. Maliza mwede kujani wewe. Maliza. Nje ufanya nini? Nje ufanya nini? Mna kuwa kawa jinga wa jinga wana. Blu. Potea. Kanja. Potea mpubavu wewe. Hala. Tuwa shindo kupena maua kwa la. Kisa njoo mke wangu kwa sababu alibia shughuli yenyewe. Na maji najitisha mimi. Wewe usijali wala nini?